Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Zenawood TV ambacho kinajulikana kama Mapishi Digital. Leo hii tunaangazia katika upishi wa keki nyumbani. Na hapa niko na viungo vyangu tayari, nikiwa tayari kuwapikia keki hii. Hapa ninalo beseni langu ama bakuli ambalo nitalitumia kwa kuchanganya unga na baking powder. Hapa napo nina hili kombe ambalo nimelitia maziwa ambayo nitakayotumia katika upishi huu wa leo. Hapa vile vile niko na flavor yangu ya ndimu ambayo nitakayochanganya katika yale mapishi ya keki ama katika ule mchanganyiko. Hapa nina kikombe changu cha kupima ule unga na niko na unga hapa. Hapa pia nina sukari ambayo nitaitumia katika upishi wa leo. Hapa napo nina kale ka brush kale. Hapo unatumia baadaye utaona jinsi ya kutandaza ule unga kwenye ile bakula malile ya kutumkiza katika oven. Na mayai yangu pia yako hapa tayari katika huu mchanganyiko. Katika mchanganyiko huu tutatumia mpaka baking powder ninayo iko hapa tayari. Na ninao margarine ambayo ni Prestige ambayo nitaitumia katika huu mchanganyiko pia. Nina kifaa ambacho ni cha kuchanganya katika ule mchanganyiko, unatumia hiki kifaa baadaye kuchanganya. Na ninacho kifaa. Hiki kifaa ni cha kupikia keki. Hapo ndo baada ya kuchanganya ule mchanganyiko wangu wote, kisha nitautia hapa ndio uleke kuweka kwa oven. Niko na kijiko cha kupimia. Cha kupimia baking powder. Na nina hili bakuli langu hili la kutia ule mchanganyiko ama la kuanzia kazi ya kuchanganya. Hai. Karibu mtazamaji. Hapo unapima kikombe kimoja hicho. Kikombe cha pili hicho. Bas. Unga wangu tayari umetosha. Sitahitaji ziada na sitahitaji kidogo. Hapa nayo baking powder yangu. Nitachanganya na huu unga vijiko viwili. Vijiko viwili vya baking powder. Itakuwa vimetosha. Vijiko viwili vya baking powder katika unga wa vikombe vitatu. Changanya. Changanya na ule unga upate kufinyika. Upate kuchanganyika kabisa. Yani ile baking powder ichanganyike kabisa. Kichanganya hivyo. Hai, uweke kando unga wako. Chukua ile bakuli ya mchanganyiko. Katika hili bakuli nitatia sukari yangu mwenyewe hapo. Ukipata kuna chepe chepe pale katika sukari unatoa kidogo hivyo. Utachukua margarine. Changanya na ile sukari. Jiko vihili hivo. Jiko vitatu hivo. Jiko vinne. Jiko vitano. Finike majerini yako yeke kando. Haya, anza kuchanganya. Mchanganyiko huu wa sukari na majerini mpaka ufinyike ulaini kabisa. Waeka yai la pili. Yai la pili. Wakoroga, wakoroga.
unga changanyiko bado unatia hela tatu. Tazama mchanganyiko wako uzidi kuwa mzuri kabisa. Chukua ule unga wako, unasongesha hizo ambazo utumii kule kando. Kwa kando kidogo. Watia unga wako kidogo tu. Watia kidogo kikoroga. Kidogo kikoroga. Kwenye mchanganyiko utatia kopo lako la maziwa, lakini pole pole tu, usiweke mengi. Sijui maji yakazidi unga. Koroga, koroga. Ushatia maziwa yako katika ule mchanganyiko. Unga wako umekuwa laini kabisa. Tayari kupika keki. Sasa hapo wezeka utatia ile flavor yako kidogo tu ya ndimu. Yangu ilikuwa flavor ya ndimu. Nategemea wewe mwenyewe utapenda flavor gani. Changanya. Haa, unga wako laini kabisa pale. Kisha kuna hii chocolate syrup. Ningependa pengine keki yangu iwe na chocolate, rangi ya chocolate. Tia kidogo tu. Tia pale. Changanya katika ule mchanganyiko wako. Wale ambao hawana hii nyumbani, pengine waweza kuchukua ile dragon chocolate wakaitumia badala yake. Nafanya keki nukie na pia ina ladha pia zaidi. Mpenzi mtazamaji, kabla hujapika keki yako, utachukua ile dishi yako ya kupikia. Tumia hiki kifaa kupaka blue band ama ile majirani yako pale chini. Sababu gani tunafanya hivi? Ndio keki yako sije kaungua, sije kashika chini. Hivi vizuri. Unaweza ongeza unga kidogo hivi. Alafu kisha umemine ule mchanganyiko wako pole pole pale. Tandaza vizuri. Tandaza vizuri mchanganyiko wako. Wako mwenyewe ulainisha vizuri pale, utoshanishe. Utoshanishe. Uzatumia pia hiki kifaa. Utoshanisha vizuri. Mpenzi mtazamaji, ayo ndio matukio ya keki yetu ambao tumeweza kuwa tukianda hapa nyumbani. Hata yu unaweza afuata mfano, hizo procedure na uweze kupika keki kama hiyo. It's just simple as that. Mpenzi mtazamaji, naomba ukaweze kutufuata katika channel yetu ya YouTube. Subscribe, like. Ukipenda pia unaweza acha ujumbe pale. Na next time tutakutana kwa mapishi mengine tofauti. Asante, nimekuwa mimi wenu Bahati Zena.